Na leo zile area ambazo ziko na tatizo kabisa kama Asa, Kone, Wayu, Waldena mpaka Roka wamesema wanafanya airdrops. Tafadhali katika hiyo airdrops upande wa Bura pia isisahaulike. Your Excellency, ya pili ambayo ni muhimu sana ni dawa. Cholera outbreak imeanza. Your Excellency, cholera imeanza haswa upande wa Garseni Central Ward. Ile kitu tunahitaji zaidi sahihi ni dawa na neti ambao ni muhimu sana kwa watoto wetu. Hii IDP unaona hapa, japo tuko na mafuriko, wako na matatizo ya maji, hata saa hizi kuna kiu. Hawa mama wako na shida, watoto wanaliwa na mbu. Na mimi personally nimeenda kwa PS wa health na ametusaidia sana na akasema hizo neti tutapata. Tafadhali Your Excellency, tusingoje ile shipment ya January. Na mtu ambao ningependa kumshukuru sana, japo hamumuoni kwa hapa, ni Red Cross, ndugu yetu Ahmed Idris. Team yako imesimama na sisi on the ground and we don't take it for granted. Asante sana.